Amen. Hii niko na ushuhuda kabla sijasema mission. Tangia mwezi wa tano ilikuwa ikifika wiki kama hii, wakati ambapo mkutano unataka kuanza, imekuwa nikifura miguu kabisa huko hivi kwa angles. So hata imekuwa ikibidi sometimes navaa viatu kubwa sana ndio zitoshe. Lakini ninashukuru Mungu, ndio last month zilifura sana hata tulipomaliza mkutano. Hiyo Monday nilipoenda nyumbani, usiku zilifura sana. Tuesday nilipoamka sikuwa hata naweza kutembea, na zilikuwa zinauma sana sana. Ikaendelea tu hivyo, hiyo Tuesday sikuweza kutoka kabisa, nikawa tu nyumbani. Alafu kuna siku sana nilikuwa nina watch Apostle Lanjawa akawa anaombea watu ambao wako na shida ya miguu. Nikachukua imani, na hizi miguu sasa zimepona. Hii wiki nilikuja Friday hazijafura. Amen. Kwa hivyo ninashukuru Mungu, ni kwa sababu hakika ameniponya miguu, na jina lake litukuzwe. Amen. Amen. Siku ya leo, wakati ibada ilikuwa inaanza, nikiwa ninafanya pale maombezi, nikawa nimesimama kama nimeangalia hivi kando, nikaona binti wawili wamesimama huko kwa gate, lakini walikuwa wamezuiliwa. Nikiwa ninaomba sana, nilikuwa naomba kwa sababu ya ibada. Alafu hiyo nini, hiyo hali ikaisha hivyo. So tukaendelea kuabudu, tukaabudu. Apostola alipokuja hapo penye nilikuwa nimesimama, akaomba, akawa anatembea tembea. Nilipoingia hivi ndani, katika hiyo hali ya maombezi, nikaona nimeanguka chini. Nilipoanguka chini, nikarejeshewa tena wale wasichana wawili, walikuwa binti wadogo hivi, wako hivi kwa gate, na walikuwa wanabargain na askari kama wataruhusiwa kuingia. Askari akawa amewakataza kabisa. Mmoja akakuwa naambiwa ya kwamba, wewe kwanza haujavaa mavazi ambayo inastahili ukaweze kuingia kwa hii compound. Na huyo mwingine akaambiwa, wewe uko na mioto ya kigeni. Askari ndiye alikuwa anamwambia, so hatuwezi kukuruhusu kuingia hapa hivi. Huyo ni askari mwanaume alikuwa anawaongelesha. Ukatokea na askari ambaye ni mwanamke, akakuja hapo akapata kama bado wanabageni kuingia. Huyo mdada akamwambia, hawa ni watoto tu, waruhusu waingie. Alafu sasa wakaingia kwa gate. Walipoingia kwa gate, wakapigana hivi mikono, yani wakapeana high five. Alafu mmoja akasema, mission accomplished. Wakaanza kukuja, wakaingililia hii njia ya nyazi hivi. Walipoingilia hivi njia ya nyazi, nikaona nimetoka mbio hivi, nikawakuta mahali hapa hivi. Nilipowakuta mahali hapo, nikavua mmoja kitambaa. Kichwa chake kulikuwa na nyoka. Nyoka nyingi sana zilikuwa zimeelea hivi, zimelala hivi kwa mgongo. Alafu mwingine tatu imekuja hivi, tatu imekuja hivi. So nilipofika tu hivi mbele yao, wakasimama, wakashtuka, wakaanza kutetemeka. Alafu mwingine alikuwa ameshuka lines, na hiyo lines imeunda style ya Nike, vitu kama question mark hivi kwa kichwa, hivi kwa kichwa. So aliponiona akaniambia, wewe tena. Nikawauliza, mumekuja nini? Wakaniambia, tafadhali usituangamize wakati wetu bado. Nikawaambia, hamna ruhusa kuingia hapa, nani amewaleta? Nasema, sisi tumekuja tu, tunataka kupona, hatuna maneno. Nikasema, mimi siwezi kuongea na nyinyi. Nikawakamata mara hiyo hiyo,
nikangoa huyo mwenye alikuwa na manyoka kwa kichwa, nikazivuta, nikaziponda ponda. So kile kitu ambacho kilitendeka, wakati nilikuwa ninaziponda, nikaona damu inatoka nyingi sana kama mafuriko inaelekea kwa Zion 4. Ikaenda, ikaingia kwa mlango, ikabomoa ile ukuta ya huko nyuma, Zion 4. Ikabomolewa. So nilipoangalia kwamba Zion 4 imebomolewa, nikakimbia, nikasema ni nini hii inabomoa hii nyumba? Na hii ni nyumba ya watumishi wa Mungu. Nikakimbia huko Zion 4. Nilipoingia huko Zion 4, nikapata sufuria za chakula ziko mahala pale. Na kulikuwa na vitu kama mapepo zimezunguka hizo sufuria. Zilikuwa zinakani kana kwamba zinataka kuanza kukula hizo chakula. Sasa nilipofika tu hapo hivyo zikaanza kutetemeka. Alafu mimi hata siku ziongelesha, nikuwa tu nazishika nazifinya finya hivi, alafu zikakufa, alafu zikakuwa tena damu. So zikateremka, zikaenda kuna mtu hapo chini. Hiyo damu ikaenda, ikaisha. So niliporudi, nikapata hao wasichana bado wamekaa hapo hivyo. Wako hapo. Sasa ule mwingine mwenye alikuwa na hizo vitu kama nyoka, hana tena. Huyo mwenye alikuwa ameshuka nywele style na kaa kama Nike kwa kichwa. Nilikuwa ninashika hizo lines hivyo, ninangoa. Inangoka na nyama. Alafu vile ilikuwa inangoka na nyama, nikawavua hiyo mavazi ambao walikuwa wamevaa. Wakalia sana. Alafu walipokuwa wanalia sana, wakaanguka chini. Nikawanyanyua mgongo hivi, nilikuwa nawashika hivi, ninawaamsha. Walikuwa binti wawili. So nilipowaamsha, nikawaambia jambo ni moja. Hamtaingia kwa ibada kama mjatubu, kama mjakiri. Aya, alafu wakasema tunakubali kukiri. Wakaokoka hapo nje. Walipookoka hapo nje, nikawaleta, wakaingia kwenye ibada. Walipoingia kwa ibada, wakakaa chini. Sasa penye walikaa sikukuwa ninawaona tena. Alafu ghafla nikaona sasa malaika wanaingia. Wanaingilia hiyo mlango wenye nilikuwa. Wakao wanaingia. Mimi sasa nilipowafikisha hivi, nikarudi hivi, nikaingia hivi, nikakutania hao malaika. Walikuwa wanakaa wakubwa. Yaani wanakaa wakubwa kabisa, wakaunda kavu hapa hivi kwa madhabahu, na walikuwa na silaha. Alafu nikamwona apostle ameinuliwa juu sana. Alikuwa ameinuliwa juu, na alipokuwa akiinuliwa juu, kwa hizi macho yake kulikuwa kunatoka kitu kama machozi, kama maji. Na ilikuwa inatoka sana, alikuwa na huzuni sana. Alikuwa, yani hiyo maji ikatoka sana. Alafu kulikuwa na kitu kama drum hivi, ikajaa. Ilipojaa, nikamwona Bwana Yesu amekuja, amemshika mabega huku na huku. Akamwambia, mwanangu, imetosha. Alafu Yesu Kristo kukawa na kiti hapa hivi, akakaa. Alipokaa hivi, akamuita apostle, akamkumbatia. Alipomkumbatia, nikaona amechukua mavazi mengine mazuri, ilikuwa inang'ara sana. Akamvalisha mavazi mengine mapya. Akamvalisha vazi ya kwanza. Alipomvalisha hiyo vazi ya kwanza, alipotuivaa hivi, ikatokea hii side nyingine. Akamvalisha tena mavazi ya pili, ilikuwa sasa inang'ara kushinda ile ya kwanza. Ikatokea hivi kando, ilikuwa inakaa pa kando karibu na penye Yesu alikuwa amekaa. Akavalishwa tena mavazi ya tatu. Hiyo mavazi ya tatu sasa haikutoka.
Na alipoivaa hiyo mavazi sasa akakuja sasa hapa hivi kwa madhabahu. Yesu Kristo alikuwa tu anatabasamu hapo hapo nyuma penye alikuwa amekaa. Na wale malaika walikuwa tu hapo. Alafu tena ghafla nikaona tena malaika wengine wametokezea huko kwa mlango. Wanaingia hivi kwa kanisa. Nilipokuwa nikiangalia watu, nikaona watoto wamekusanywa hivi upande moja. Kulikuwa na wanaume pia walikuwa wamekusanywa. Kulikuwa na grupu ya wamama, lakini zilikuwa grupu tatu. Walikuwa wamekusanywa kusanywa. Na wale watoto nilikuwa ninaona wamewekelewa yani mizigo ndogo ndogo hivi kwa mabega. So walikuwa ni kana kwamba zinawalemea. Wengi walikuwa wanakaa ni kana kwamba wanaanguka. Alafu wazee, wanaume walikuwa wameinamishwa hivi. Walikuwa wamekelewa mizigo zingine mizito sana kwa migongo zao. So walikuwa wameinamishwa hivi. Alafu wamama, kulikuwa na wamama walikuwa wamesimama. Walikuwa wamewekelewa tena mizigo kwenye vichwa zao. Walikuwa wamebebeshwa mizigo zingine kubwa kubwa kwenye vichwa zao. Alafu pia kulikuwa na wamama wengine walikuwa wamebebeshwa, yani wamekaishwa hivi. Alafu wamewekelewa mizigo hapa kwa tumbo. Zilikuwa zimewainamisha tu hivi lakini hawaanguki. Alafu grupi ya tatu, wamama walikuwa tena wamewekelewa mizigo kwa mabega zao. Na zilikuwa kubwa kabisa. So hiyo mzigo imekaa hivi na imeenda hivi. So hao wamama walikuwa ni kana kwamba wanalia kwa huzuni sana. So wale malaika walipoingia tu hivi kanisani, walianza na watoto, wakakuwa wanatoa hizo mizigo wanatupa nje, wanatoa mizigo wanatupa nje, wakatoa mizigo kwa wanaume, walikuwa wanazitoa wanazitupa nje, wanatupa tupa hizo mizigo nje. Walipotupa hizo mizigo nje, niliona wandugu wanashikwa na wale malaika kama watoto wadogo hivi, wanabebwa wanaletwa kwa apostol. Wakabebwa wote wakaletwa miguuni pa apostol. Alafu apostol alikuwa anawawekelea mikono, anawawekelea mikono. Walipokuwa wanaekelewa mikono, walikuwa wanaamuka wakiwa na nguvu zingine ambazo si za kawaida. So nikaona wandugu wameanza kujisambaza kwa compound ya kanisa. Walikuwa wanapiga gana na majitu ambazo zilikuwa zimezunguka kanisa hiyo masaa hiyo ya asubuhi. So wazee walikuwa wanapigana nazo huko nje kabisa kabisa. Alafu hawa watoto wadogo walipotolewa hizo mizigo, ghafla watoto wakatoka mbio. Hawa watoto wakaenda kule kwenye gate. Walipofika huko kwenye gate, hawa watoto wote, wasichana na wavulana, walikuwa wamevikwa silaha, wakasimama kwa hiyo maeneo ya kanisa hivi. So walikuwa wana march na wanatoa sauti za kivita hapo hivyo upande huo. Alafu nikaona akina mama sasa walikuwa wameshika doria kwa kanisa. Walikuwa wamezunguka tu kanisa all round. Wamama walikuwa tu wameinua mikono ni kana kwamba wana wave kwa hiyo ibada hiyo asubuhi ya leo. Alafu mimi wakati nilikuwa nimeingia hivi, malaika walikuwa wamekaa hivi carved. Hao malaika walikuwa na silaha. Wakaniambia, sasa nimekuongezea watendakazi. Hao wanaume inakupasa sasa utembee na wao. Wakaniambia ya kwamba tumekuongeza kazi ya kuwafundisha vita. Wakaniambia ya kwamba malaika moja ndiye alikuwa anasema, huyo malaika alikuwa anakaa mkali sana. Akawa ananiambia, nataka ufundishe mikono yao vita, nataka ufundishe miguu yao vita, na ufundishe akili zao vita. Alafu huyo malaika akanichukua
akanipitisha, kuna malaika walisongeshwa hivi upande huu hapa hivi, wakasongeshwa hivi pakafanyika njia. Huyo malaika akanilete mahali hapa penye Yesu alikuwa amekaa, nikajiona nimepiga magoti miguuni pa Yesu. Yesu akaniambia, mara tena ninakutengeneza kuwa jeshi, na utakuwa jeshi peke yako. Hao wanaume nimekupa wewe ili kwamba mkaweze kufanya vita pamoja na wao, na sasa ninataka uanze kutembea katika nchi ya Kenya, na ninataka muondoke sasa hivi mnaenda kwenye kazi. So alipomaliza hivyo, akaniwekelea hivi mkono, akaniambia amani na iwe nawe. Nikaamka. Nilipoamka, huyo malaika mwenye aliniasha akanifikisha hapo tena. Aliponifikisha hapo tena, kukawa sasa na malaika mwingine hapo tu hapo karibu na hiyo kiti ya blue. Akanivisha mavazi. Aliponivisha mavazi, nikaenda hapo nikamchukua Pastor Vincent, nikamchukua Pastor Kabiru, alafu kulikuwa na pastor mwingine hapo, simjui jina lakini huwa ninamwona akikuja kwa convocation. Walikuwa watatu nikawachukua. Alafu vile niliwachukua, nikawaambia sasa tuende. Tukaanza kukimbia. Tukiwa tumefika mahali, nikawaangalia hawana mavazi. Nikashangaa, hawa tunaondoka na hawana mavazi, nifanye nini? Nikaangalia tena nitafanya nini, kwa sababu tulikuwa mahali penye hakuna chochote. Ghafla malaika akakuja. Malaika alipokuja, wakavishwa mavazi ya leather. So tukatoka mbio, tukakimbia. Ikafika mahali Mr. Kabiru akachoka. Alipochoka akakani kana kwamba yani anakaa kuzimia. Alafu mimi sasa nilikuwa mbele. Kuangalia nyuma namuona Vincent na huyo pastor mwingine, lakini Kabiru wako nyuma na amechoka. Nikarudi nyuma, nikamshika mkono, nikamwambia safari bado twende. So nilikuwa nakimbia, nimemshika mkono, namwambia kaza twende, karibu tufike, kaza twende. So tukakimbia sana, tukaenda. Tulipofika, tukafika sasa mahala pale palikuwa pana car state house. Tukafika hapo kwa hiyo compound, tukapata kuna maaskari kwa gate, wakatuliza, mumekuja nini? Hatukuwajibu. Wakauliza Pastor Vincent, mumekuja nini na mbona mnatembea na mwanamke? Pastor Vincent hakujibu. Askari mwingine akatokezea, alikuwa very rough, ikawa ni kana kwamba anajaribu kumharas Pastor Vincent. Katika hiyo hali mimi nikatokea, nikamshika hivi, nikamtupa kando, nikashika wengine nikawatupa hivi kando, nikawaambia tuingie. Tulipoingia geti ya kwanza, tukapata tena kuna wengine wakajaribu kutuzuilia. Mwingine akasema, we, unaona huyo kama ni huyo siongei, akatoroka. Mwingine akakuja na kani kana kwamba ni kierere sana, akasema mi huwa sitishwi na mwanamke. Akakuja ati kana kwamba anataka kuniharas, nikamshika tu hivi nikamfinyia chini. Tukapita tukaingia state house. Tulipoingia state house, hawa mapasta hawakuingia huko ndani, hao wakabaki huko nje. Nilipoingia huko ndani hivi, niliona kitu kama mlango. Hii mlango ya kwanza kulikuwa na Raila alafu na Mata, walikuwa wanajaribu kuingia ndani. So mi nikakuja tu hivi nikawapata hapo hivyo. Nilipowapata hivyo wakaniambia, tumejaribu kuingia hapa ndani lakini haijawezekana. Nikawaambia atokeni, mi nipite. Nikapita hivi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikamwona Apostle alikuwa amekaa hivi kando. Alafu kulikuwa na meza ingine kubwa hivi oval. Nikamwona Ruto, nikamwona Biden,
Alafu nikamuona mtu mwingine ambao sikujua, lakini nikaona ameandikwa kwamba huyu nikasikia sauti inasema huyu ni rais wa Korea. Alafu kulikuwa na rais wa South Africa walikuwa hapo, na nikana kwamba walikuwa wanaweka mkataba fulani, wakawa wanaandika haraka haraka. So Ruto alipoona tu nimeingia, ile kalamu yake ikaanguka chini, akaanza kutetemeka. Askari wa Amerika akamuliza what's wrong. Hakuongea, akatetemeka sana sana. So wale wengine wakasema ni lazima sign hizi vitu, mbona anajifanya anatetemeka. Akawa anafunga macho, ananinyoshea hivi kidole hivi hivi. Huyo mwingine anamuuliza what's wrong, ananionyesha hivi kidole. Alafu sasa huyo rais aliponiangalia hivi akashtuka sana, akasema wewe, ninakujua mimi, sikuongea. Nikachukua hizo makaratasi zao zenye walikuwa wameweka kwa meza. Nilipozichukua hizo makaratasi, nikampea apostoli hizo makaratasi, kukuwa ninaongea. Apostoli akachukua hizo makaratasi, akazirarua. Akasema ya kwamba, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, niliyoteuliwa na Bwana, haiwezekani kamwe mambo haya kutendeka. Akawaangalia wale marais kwa ukali sana, akawaambia amna ruhusa kuingia katika nchi ya Kenya na kuiharibu nchi ya Kenya. Kwa hivyo sasa ninawaamurisha mtoke, waangamize. Wale marais wakajaribu kukataa, wakaanza kujieleza vile wako na maskari. So walikuwa naongea na apostoli, vile hao ni watu wakubwa wakubwa sana, hawawezi kutishwa na mtu mdogo kama apostoli. Wakaongea vibaya sana hivyo, lakini niliona tu apostoli ameinua hivi mikono. Alipokuwa akiinua hivi mikono, huyo rais wa Amerika akapasuka hivi katikati, alafu tena akainua hivi mkono kwa ishara ya msalaba, akapasuka. So akawa na vipande vinne. Huyo rais mwingine pia akafanyiwa hivyo, so kukawa na vipande vinne vya wale marais. Alafu apostoli akatoka, akaenda akapata Martha na Raila hapo kwa mlango. Akawauliza, nyinyi mbona hamtumii akili? Raila akamuuliza, hatutumii akili hii mbo aje? Akamwambia, mbona mnataka kubaliana na hawa watu? Hamjui ya kwamba Mungu aliwateua ili kwamba mkaweze kuikomboa nchi? Mbona mmeungana na shetani, mnataka kukubaliana naye ili kwamba ninyi pia mkaweze kuiuza nchi? Apostol akawaambia, hii ni mara ya mwisho ninaongea na nyinyi, na ninawaambia mambo ambayo mtaikubali ama mtakataa. Mmepewa nafasi ya mwisho, muikomboe nchi ama muiachilie nchi iangamie. Alafu Raila akauliza, haya, akamuuliza, umekuwa ukiongea na mimi tangu lini? Kwanza wewe mwenyewe sikujui, sijawahi kukuona, hii sauti yako ninaisikia mara ya kwanza. Umekuwa ukiongea na mimi wapi? Apostol akamwambia, nimeongea, nimezungumza na wewe sana tangu miaka ya pale nyuma, lakini wewe umejifanya mgaidi, umejifanya kiburi, umeingiana pamoja na huyo mwasi ambaye anajiita rais katika nchi. Unataka sasa wewe pia kuuza nchi. Akamwambia, Bwana anasema amekupa nafasi ya mwisho, uamue ikiwa utaiokoa nchi ama utaiponya nchi. Alafu apostoli akachukua mkono akamshika kichwa. Alipomshika kichwa
akadondoka chini. Alipodondoka nikamuona Raila amepiga nduru sana. Akapiga nduru, akapiga nduru. Alikuwa analia akisema maie, maie. Alal, alal. Hiyo ni lugha ya Kijaluo alikuwa anasema. Ole wangu, ole wangu. Nimepotea, nimepotea. Alafu alipokuwa akilia sana sana, akitoa hiyo sauti, nikaona maji kama ya sewage inatoka kwenye tumbo lake. Ilikuwa inatoka, inalipuka, inaingia huko ndani, inamgonga Ruto. Maji inatoka kama ya sewage, inaenda inamfikia Ruto, inamsafisha. Nikaona Ruto amesafishwa na kinyezi. Yani kinyezi, kinyezi. Alafu sasa uchafu uliotoka wa mwisho ilikuwa ni kinyezi imekaa kama clay. Ikaenda ikamwangukia Ruto, ikampaka mwili wake wote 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 kabisa. Alafu akaanguka chini, na kukawa kwenye hiyo meza kulikuwa na uvundo mkubwa sana. So ile damu, zile vipande zenye apostola alikuwa amezikata, nikaona nikana kwamba zinaruka hivi, zinaruka, zinaruka hivi, zinaruka, zikatokea kwa hiyo mlango penye apostola alikuwa na Raila, alafu zikapotea. So zilipopotea hivyo, nikamwona Raila ameamka. Alipoamka akapiga magoti chini ya miguu ya apostol, akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba uniombe msamaha kwa Mungu Baba, kwa sababu hakika hii sauti sijawahi kuisikia. Sijui mbona umekuwa ukisema ya kwamba ati kwamba umenena nami kwa muda mrefu. Hakika sijawahi kusikia hii sauti yako, na siku ya leo ninakubali uniombe msamaha kwa Mungu. Akawa anamwambia apostol, mimi nimekuwa nikitamani sana kuokoka, lakini sijawahi kumpata mtu ambaye ananielekeza. Akakuwa anasema ya kwamba licha ya kwamba nimekuwa nikitamani sana kuokoka, nimekuwa tu nikiwaona watu wajanja ambao wakikuja kwangu wamekuwa wakinitisha vitu ili kwamba niweze kuokoka. Lakini kwa jinsi ambavyo ninakutazama, ninaona ya kwamba wewe ni mwenye haki, ninaona ya kwamba unanipenda, naona umenifuata mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo siku ya leo naomba ya kwamba ukanisaidie nikaweze kupata wokovu. Nikamwona apostol amemwambia akiri dhambi zake. Akakiri dhambi zake zote. Akawa anasema ya kwamba kuna madhabahu kule kwao nyumbani ambaye amekuwa akiservice kwa muda mrefu. Akaambia apostol anakubali ya kwamba waende wakaibomoe. Akasema ya kwamba hiyo madhabahu aliachiwa na babu yake, na amekuwa akitamani sana kuachana nayo lakini ameshindwa. Akawa anaambia apostol ya kwamba ampeleke ili kwamba wakaweze kuziharibu. Apostol akamwombea wokovu, akaokoka. Alipookoka mata akawa anamwangalia vibaya sana. Akashindwa, mbona huyu mzee anamuinamia mtu mdogo? Akamwambia, "Ai, you are a disappointment." So Raila akawa anamwangalia anashangaa. Kwani nimekuwa disappointment aje? Akarudia tena akamwambia, "You are a disappointment." Akamwangalia tena Raila tu kwa huzuni. Raila alikuwa amevunjika sana. Alipomwangalia Martha akamwambia, "Martha, umepotea. Umepotea, umepotea. Laiti ungelijua." Alipomaliza tu kusema laiti ungelijua, Martha akawa slain. Alipokuwa slain, nikaona Martha anatokwa na vitu zingine za ajabu ajabu. Martha alikuwa anatokwa na nyoka kwa mdomo.
Nyoka zilikuwa zinatoka, zinatoka kwa mdomo wake. Alafu kwenye titi lake kulikuwa kunatokezea kiumbe kingine ambao sikuwa kinakielewa. Hiyo kiumbe ilikuwa upande moja hivi inakaa kama mtu. Na huyo mtu alikuwa na macho mengi sana. Na huyo mtu, yani kulikuwa na vitu kama pembe pembe. Alafu upande mwingine hivi, hiyo tu ni kichwa yake moja. Upande huu wa mbele kulikuwa na mnyama mwingine alikuwa anakaa kama crocodile. Na huyo crocodile alikuwa na vitu zingine zinakaa mishale mishale hivi. Alafu zilikuwa zinatoa vitu kama moto moto hivi. Alafu zilikuwa zinadunga dunga watu. Hao watu nilikuwa ninaona ni kama watu wa chama yao. Ilikuwa inawadunga dunga, inatoka kwa uso yake na inawadunga dunga. Alafu pande huu mwingine kulikuwa na kitu, tulikuwa na kitu kama kipepeo. Na hii kipepeo ilikuwa na sura mbili. Ilikuwa na sura kama ya mwanadamu, alafu na tena sura kama ya, kama ilikuwa sura tu hiyo ya kipepeo. So hii kipepeo ilikuwa inatoa vitu kama mavumbi mavumbi hivi. Na hiyo mavumbi ilikuwa ikifikia hawa wanachama, hawa wanachama wanayeyuka. Ikiwaangukia hawa wanachama wanayeyuka. Alafu huku nyuma yake kulikuwa na mnyama mwingine ambaye alikuwa na sura mbaya sana. Alikuwa na pembe ambayo ilikuwa imejipinda pinda hivi. So hiyo pembe ilikuwa inadunga dunga watu kwenye ile chama. Inawadunga dunga, inawadunga dunga. Pale chini Mata akawa yani ako na yani hasira sana. Hasira, alafu nikasikia sauti inatoka kwenye kichwa chake. Akamwambia Raila, ume to let down. Mbona umekubaliana na huyo mtu? Raila akamwambia, mimi nimefanya uamuzi. Sikia Mata. Siku ya leo ninapeana maisha yangu kwa Yesu. Siku ya leo nimekubali kuokoka. Siku ya leo nimekubali kuachana na miungu ambao nimekuwa nikizishikilia sana. Siku ya leo nimekubali kuachana na Ruto. Ruto amenishikilia sana. Amejaribu kunipembeleza. Lakini Mata, wacha nikuambie, ikiwa hautaandamana pamoja nami, nataka nikuambie wazi wazi mbele ya huyu mtumishi wa Mungu, tunawachana na wewe sasa hivi. Sitatembea na wewe. Ninaondoka na huyu mtumishi wa Mungu. Mara hii ninaenda kule kwetu. Naenda kubomoa madhabahu za kwetu. Ni madhabahu ambazo ziliwekwa kwenye malango ya kwetu, ambayo imekuwa ikishikilia Nyanza mzima. Ndio maana imekuwa ikiendesha Nyanza. Ndio maana watu wa Nyanza wamekuwa wakiniabudu mimi. Wameacha kumwabudu Mungu wa kweli, ambaye mtumishi wa Mungu amenipokeza siku ya leo. Hawa watu wa Nyanza wameniabudu sana sana. Na siku ya leo nakataa kuabudiwa na watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza sitaki waniabudu tena. Siku ya leo nimekubali huyo Mungu. Nimekubali huyo Kristo Yesu, ili kwamba akaweze kuwa Bwana, akaweze kuwa Mwokozi katika maisha yangu. Wakaondoka na apostoli, wakao wanaambatana pamoja na yeye. Wakiwa tu wanatembea, nikaona gari imekuja. Hiyo gari ilishuka kutoka mbinguni. Apostoli na Raila wakaingia ndani. Hiyo gari ikaenda kwa kasi mno. Ikaenda kwa kasi mno. Walipofika hiyo highway ya kuingia Bondo, walipofika kwenye highway ya kuingia Bondo, nikaona nikana kwamba kuna majeshi wa mapepo wabaya wanajaribu kuwazuia kuingia kwa hiyo junction ya Bondo. Wakawa wako na hasira sana. Wakawa wanajipanga jinsi ambavyo watanasa hii gari.
ghafla nikajiona mimi nimekuja tu mbio nikiwa tu na yale mavazi yangu ya vita. Hiyo gari yao ilikuwa imesimama, imezuiliwa, ilikuwa inakaa kitu kama roadblock. Nikaingia kwa hiyo, nikatoa, kulikuwa na chuma imekaa kama mwiba mwiba, lakini ilikuwa ndefu sana, imeenda mpaka kwenye anga. Nikashika hizo machuma, nikavunja vunja, nikavunja vunja hiyo chuma ambayo ilikuwa imezuia hiyo njia. Nikaichukua, nikaishika hivi, nikaifinya ikawa kidogo hivi kama mpira, nikaitupa. Mtumishi wa Mungu akapita pamoja na Raila, akapita pamoja na Raila kwenye hicho kizuizi ambacho kilikuwa kimewekwa, hiyo junction ya kuingia Bondo. Wakaenda, wakafika kwa boma ya kina Raila. Walipofika kwenye boma, Raila akawa wa kwanza kushuka. Aliposhuka tu hivi, mtumishi wa Mungu akashukia, akashuka on the right side. Aliposhuka hivi, Raila alipojaribu tu kupiga step ya kwanza, akadondoka chini, akalia kwa uchungu sana sana, akalia, akalia kwa uchungu sana. Raila akalia, mtumishi wa Mungu akawa tu anamtazama, akalia sana, akalia sana. Nikamwona Raila jinsi ambavyo anavunjika kwenye hiyo lango ya kuingia kwa boma yao. Akalia sana, akalia sana, akalia. Akatokwa na machozi mingi sana mahala pale. Mtumishi wa Mungu akaachilia tu alie. Akalia, akalia, akalia. Alipokuwa anamaliza kulia, mtumishi wa Mungu akamshika mkono, akamwambia, "What Nyasaye, seko yuwa kumuromo, chumalo mondo wati." Akainuka. Alipoinuka, malango ya pale kwao yakafunguliwa. Malango yalipofunguliwa, Raila kamuelekeza mtumishi wa Mungu kwenye kaburi moja. Hiyo kaburi nikaona imeandikwa Ramogi Odinga Oginga. Alipofika pale, Raila kadondoka tena chini. Akalia sana, akalia. Raila akalia sana mahala pale. Akalia, akalia. Akaambia mtumishi wa Mungu, "Wanigagi, wanigagi. Kaugagi kimundi keti jatich Nyasaye. Hey, magie gagi maseko bedo kati ugudo. Kaugi, kaugi, kaugi mondi ketri kendo." Akawa nabiringika pale chini, akabiringika sana kwenye lile kaburi, akabiringika, akabiringika, akabiringika mahala pale. Kulikuwa na nguvu zinamuinua juu, zinamtupa chini, zinamuinua juu, zinamtupa chini, zinamuinua juu, zinamtupa chini. Akawa analia sana, analia, analia, analia. Akasema, "Gagigi, Gagigi, usistanda murumbo. Ukadua gagi kendo, ukadua gagi kendo." Akalia, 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 akalia sana. Mtumishi wa Mungu akawa tu anamtazama kwa huruma, akamhurumia sana Raila.
Akamhurumia sana sana. Akalia hapo sana sana. Alipomaliza kulia, mtumishi wa Mungu tena akamshika mkono. Akamwambia iseko yuwa kumoromo. Chumondo wazi. Wakaanza tena kutembea. Nikajiona tu ninawafuata nyuma kwa pole pole. Raila kaoa. Amevunjika sana sana. Alikuwa amevunjika sana sana. Sijawahi kumuona mtu mkuu akiwa amevunjika katika hali ile. Waka watu wanatembea na mtumishi wa Mungu. Wakaingia kwenye nyumba yake. Walipoingia kwenye nyumba yake, akainua mkono juu kwenye lango, akatoa kitu juu. Akamwambia Jetich Nyasaye, magi kinuginigagi. Akachukua, akamwambia kaugi kaugi. Mtumishi wa Mungu akazichukua. Nikawa nimefika pale akanipa. Nikawa nimezibeba mie. Malaika mwingine akaniambia uruhusiwi kuzibeba. Huyo malaika akazichukua, akaziweka kwa kitu kama birika. Akaongozwa tena na Raila. Wakaingia kwa bedroom yake. Walipoingia kwenye bedroom yake, nikaona anafungua wardrobe. Akamwambia Jetich Nyasaye, magie gik mosebedo ka sanda kuom higni mang'eny. Gingagi, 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 kaugi kendo. Mtumishi wa Mungu akazichukua akanikabidhi. Yule malaika kaniambia, nimekuambia usichukue hizi vitu, mbona unazichukua? Nikamwambia nimepewa, nimepewa, nimeambiwa nizishike. Oh, rika ya ntaraba kuntaraba. Ye ntaraba kunterereba shantariba. Ye kamazo ntariba kuntararaba shanda. Hurika ya ntarabazo kontara. Nikamsikia Raila anasema, Jetich Nyasaye konya konya. Agomba inyamundi konya. Kiye konya konya. Gagigi usisanda kwa mwigini mange. Asikutima inyamunda wegi otama. Konya konya konya. Alipomaliza kusema konya, akadondoka chini. Alipodondoka chini, mtumishi wa Mungu akaishika ile wardrobe. Ikawaka moto. Ikateketea ikaisha. Iyo wardrobe ikateketea ikaisha. Ikateketea ikaisha. Raila akawa analia sana pale chini. Alipoamuka akamuuliza mtumishi wa Mungu, angomomiyo oda wanga. Inokinyal konyo oda nitineno kawanga. Mtumishi wa Mungu akuwa anazungumza. Raila akawa anasitikika. Akamwambia Jetich Nyasaye, oda ukineka wanga. Adiera ukinyal konya kataka oda wanga kamae. Sauti ikatoka juu mbinguni ikasema, hatimaye tunaziharibu. Hatimaye tunaziharibu. Hatimaye tunaziharibu. Raila nikona amepatwa na nguvu.
akamchukua tena mtumishi wa Mungu. Nikaona nikana kwamba kuna shamba ndogo kwenye hiyo compound yake. Hiyo shamba kulikuwa kumepandwa na vitu kama mboga mboga hivi. Hiyo shamba ilikuwa inapendeza. Ilikuwa inapendeza sana. Akawa anamwambia Jetich Nyasae, kae musiku bedo. Kae we musiku bedo. Kumuakulu misechini. Kae kumagagi wa odake. Kae kumakwerewa. No pido gagigi. Kura gumba inyamondi golgi. Kunya kunya gintire kae. Ibo yudogi anukanyal makogi. Nikechalura inyaginyaluniga. Mtumishi wa Mungu akainua mkono. Alipoinua mkono, iyo shamba ikapasuka. Ikapasuka katikati. Ilipopasuka katikati, kuna vitu vinatokezea. Vitu zilikuwa zinatokezea vya ajabu. Ya ajabu, ajabu mahala pale. Mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa pale. Anaangalia jinsi zinavyotoka. Anasema, in the name of Jesus, come out. In the name of Jesus, come out. Zinatoka. In the name of Jesus, come out. Zinatoka. Vitu zilitoka nyingi sana. Vitu za ajabu ambazo sijawahi kuona. Vikatoka, vikatoka, vikatoka. Vilipotoka hivyo, akaniambia mtumishi, akainua mkono. Nikasema naam, niko hapa. Kaniambia kazi ndio hiyo sasa. Nikashika zile vitu moja kwa moja. Ilikuwa na silaha zingine ambazo sijawahi kuwa nazo. Nikaziharibu. Ilinigharimu masaa mengi sana kuziharibu. Ilinigharimu masaa mengi sana kuziharibu. Nikaziharibu, nikaziharibu. Uraila kaona niambia hivi, ei nyakoni. Yani ino kilurgi giyao. Ija chirmela unati. Ai, ai nyatini. Ngamuri kai nyatini. Chirni gulukune. Ai, ai, okinyalurgi giya diera. Akawana nizungu mzia mimi simjibu. Masaa mengi anashanga, lakini nikaviharibu, nikavimaliza. Nilipovimaliza, mtumishi wa Mungu akamshika Raila mkono, akamwambia, Raila, now you are a born again Christian. Now you are a born again Christian. Lakini nataka unifanyie feva moja. You must confess. You must confess. Raila akasema, nita confess nini? Na nimekutembeza, nimekuonyesha kila kitu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, hapana. Baya ndio umenionyesha, lakini haujakiri. Nataka ukiri. Nikamuona tena amedondoka chini. Akalia sana sana. Akalia, akalia. Akalia, akalia, akalia.
akalia akalia sana. Mtumishi wa Mungu akamshika mto mkono tena. Akamwambia isekoiwa kumoromo chumalo. Akainuka juu. Akamwambia mtumishi wa Mungu, nitieni seche wa Indaramogi Hills. Nitieni seche wa Indaramogi Hills. Agomba inya mondi tera kuno. Mondi golgi duto te. Mtumishi wa Mungu akamwambia umesema ukweli. Wakatoka tena wakaenda. Lile gari likawachukua. Wakiwa wanaelekea Indaramogi Hills. Kama tu kabla kama kabla wafike kwenye Ramogi Hills. Ikaona tena malaika wa giza wamesimama njiani. Au walikuwa kwenye gari lakini mimi nilikuwa nawafuata kwa miguu mbio. Nikaona tena wale malaika wa giza wamesimama karibu na hizo Ramogi Hills. Wakawa wamezizingira sana sana. Wanapiga kelele wanasema, Oknyalre, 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 Oknyalre. Wakalia, wanalia, wanalia kwa sauti kubwa, wanatoa sauti, wanalia, wanalia. Nikasikia Raila anamwambia mtumishi wa Mungu. Kamwambia mtumishi, this is a dangerous place. Oh, I'm afraid you can lose your life here. Please, please, don't go. Mtumishi wa Mungu akamwangalia akamtabasamu. Akamwangalia tena akatabasamu. Akamwambia, please man of God, you will lose your life. Please, please don't go. Mtumishi wa Mungu akamwangalia akatabasamu. Mimi nikawa tu ninaangalia. Na watazama tu pale. Wale mapepo majitu wanalia sana, wanasema Oknyalre, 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 manga, manga. Oh, wakalia sana, wakalia sana. Mimi nikawa tu nimesimama pale. Nikamwona mtumishi wa Mungu akaniinulia tena mkono. Akaniambia, mtumishi kazi. Aliposema tu mtumishi kazi, nikaingia hapo kando ya hizo milima. Nikaanza kupambana na wao. Haikuwa rahisi sana. Haikuwa rahisi. Imekuwa vita. Wakawa najaribu kunijeruhi. Wakijaribu kunilipua kichwa. Kuna chuma inakuja na vichwa na vikwa kwa kichwa. Wakawa wanataka sana kunilipua kifua. Wakijaribu, kuna chuma inashuka inanikinga kifua. Wakanambia, you are one of us. Mbona umetugeuka? Wakaniuliza, wape injiniani. Ungipende ni nyakwa Ramogi. Nikawambia, no. Mimi nimezaliwa na mbegu ya Mungu Baba. Nimeitanishwa na jina la Kristo Yesu. Mimi sitokani na ukoo ya the Ramogista. Mimi ni mteule wa Mungu. Mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Mimi ni jeshi la Bwana. Amjui ya kwamba nilijitenga nanyi kitambo.
amjua kwamba mimi sina mapatano na nyinyi, hata muonge hiyo lugha sina nafasi yeyo. Mimi nimekuja kazi, kazi yangu ni kuharibu madhabahu haya. Ondokeni mara moja. Nikaanza kukubeliana na wao, nikawapiga wote, nikawapiga na kuwaponda ponda. Nikawa ninaona mtumishi wa Mungu ananiambia victory, victory, victory belong to us, victory, victory, victory belong to us. Mtumishi wa Mungu akashuka akiwa jasiri mno, akaingia tena kwenye hizo hills, akasimama akainua mikono yake yote miwili juu. Alipoinua mikono yake miwili juu, nikaona the Ramogi Hills inapasuka. Ramogi Hills ikapasuka, ilipasuka kuanzia juu, ikapasuka, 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 ikapasuka. Ilipopasuka nikaona watu wengi wanatoka in the Ramogi Hills. Walikuwa watu wengi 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 sana. Hao watu walikuwa wanatoka, walikuwa wanakaa wamechoka sana, nikana kwamba walikuwa wamefanyishwa kazi nzito sana. Hao watu nikaona wanatoka, wanatoka kwenye hiyo Ramogi Hills. Walikuwa watu wengi, watu ambao hawawezi kuhesabika, walikuwa wengi sana sana. Wakatoka, wakatoka, wakatoka. Walipotoka, mtu wa mwisho nikaona, nikaona nikana kwamba alikuwa amefuatwa. Mtu mwenye alikuwa amemfuata alikuwa anajaribu kumnasa amrudishe nyuma. Alafu hakuweza, hakuweza kumnasa. Kwa hivyo aliposhindwa kumnasa, akapiga nduru, akalia sana sana, akasema hatimaye wametushinda, hatimaye wametushinda. Akasema kwamba tumepoteza, tumepoteza. Oh, Nyanza, Nyanza, Nyanza imewekwa huru. Huyu ni nani ambaye amekuja kuwafungua? Huyu ni nani ambaye amekuja kuwatoa? Huyu ni nani ambaye anawarudisha? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nikasikia hizo vilio kwenye Ramogi Hills, wakalia, wakalia sana. Mimi nikaingia in Ramogi Hills, nikataka kujua hizi sauti ni za kina nani. Nilipoingia kwenye hiyo, kwenye hiyo mlima, nikaona ni kama pango. Nilipoingia kwenye hiyo pango, nikaona mtu wa ajabu sana. Nikaona mtu wa ajabu sana. Huyo mtu alikuwa ameshika chombo. Ili chombo lilikuwa kinakaa kama nyatiti. Alafu alikuwa ameshika kitu kama ngoma. Hiyo ngoma ilikuwa iko na kijiti moja ndefu hivi. Alafu ilikuwa na strings mbele. Alikuwa amejivisha hiyo string kwenye shingo lake. Alafu nikaona ngoma ingine. Ilikuwa inakaa kama sikuti hivi, lakini ilikuwa ndefu sana. Hiyo ngoma, nikaona kuna kitu ilikuja ikachukulia, ikachukua hiyo ngoma, ikaanza kuipiga, ikaipiga, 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 ikaipiga. Nikasikia anaambia ule mtu wa kwanza, hakika wametumaliza, hata walio wetu wa huku ndani wamekataa kutoka,
huyu mtu ambaye anaangamiza dunia ameingia tena hapa kwetu. Tulifikiria ya kwamba ataenda tu nchi za mbali, kumbe ametugundua, amekuja hapa kwetu. Sasa sijui tutafanya nini, ni kwa sababu tayari yuko ndani. Nikasikia sauti inatoka kule ndani, ilikuwa kitu kama shimo na ilikuwa inatoa moshi kubwa sana. Nikasikia hiyo sauti inasema ya kwamba, naomba mumunase mumulete upande huu, naomba mumunase mumulete upande huu. Nani alimpa ruhusa kuingia kwenye milima yeze? Unaomba mumunase mumulete. Hiyo sauti ilipomaliza kusema hivyo, nikacheka kwa dhihaka sana. Nikacheka sana sana kwa muda mrefu. Akasema, ni nani huyo mjinga? Anafikiria yuko wapi hapa? Mbona amejileta kwenye ngome yetu? Ajui kwamba sisi ni wenye dunia. Ajui ya kwamba sisi ndio tunatawala hapa dunia. Ajui ya kwamba sisi ndio tumeshekelea Nyanza. Ajui ya kwamba ni sisi tulishekelea Ramoge. Tukashekelea babu yake. Tukashekelea babu yake. Tukashekelea baba yake. Tumemshekelea hata na Raila mwenyewe. Hajui yeye ni nani, yeye ni nani. Nani amemupa ruhusa kuingia mahala hapa? Nikacheka kwa dhihaka. Nikamwambia, toka tuonane. Huko ndani ile moshi ikakatika. Hiyo moshi ilipokatika, nikaingisha mkono mguu wangu wa kulia kwenye lile shimo. Nilipoingia pale, nikasikia sauti za uchungu zinalia sana. Akasema, ameniponda kichwa, ameniponda kichwa, njooni mnisaidie. Huko ndani kukawa ni kana kwamba vitu zinakimbia kimbia, lakini hazikuweza. Nikanyosha mkono wangu ndani ya ile shimo, nikashika kichwa. Niliposhika hiyo kichwa, nikaivuta juu. Nilipoivuta juu kwenye lile pango, nikaona alikuwa ni babu mmoja hapo hivyo. Alikuwa babu mzee sana wa Kiluo. Alikuwa na nywele nyeupe sana ambazo zilikuwa zinang'ara sana sana. Kwenye hizo nywele kulikuwa na vitu kama stars za blue blue. Kwenye hizo nywele kulikuwa na vitu kama mishale ndogo ndogo za red. Ndani ya hizo nywele zilikuwa zimeangalia juu kwenye hiyo nywele yake. Huyu mtu alikuwa mzee. Akawa ananiuliza kwa lugha ya Kijaluo, inga inga ibirotimangokai inga inga ngamori ngamori. Nikawa ninamwambia, nyamaza, hizo lugha zako za upuzi sitaki kuzisikia. Haujui ya kwamba nimepewa mamlaka? Mimi nina mamlaka ya kukanyaga nyoka, hata ngewe mimi ukanyaga. Na hizi nguvu za namna zozote zile haziwezi kunidhuru. Nikamwambia, nyamaza wewe mzee. Akaniambia, iluongongawa ni jaduongo kanjaduo ano jana matin kabisa. Aseko bedo katiwe Nyanza kae. Aseko bedo kaketo gimora mora maber manyalo yudre Nyanza kae. Ingawa ingawa iparo ni inyalo ikoda. Oknyalre oknyalre. Kawono kakibiro kae. Adwa tieko ngimani. Adwa tieko gimora mora. Mantire eikanyo. Chumbe chumbe gimi parone inyalo tieka godo. Oknyal rengang. Akawa anaongea kwa madaha na nikana kwamba ananidhihaki. Mimi nikacheka sana.
Nikamwambia Jaduo, hata hiyo lugha mimi naielewa naijua. Usifikirie ya kwamba sielewi unasema nini. Naelewa hiyo lugha naijua sana sana. Wacha kujidai ya kwamba wewe ni kijana. Hata ukiwa kijana, mimi ni kijana zaidi yako. Maana hakika mimi nimezaliwa na neno la Mungu. Na unajua ya kwamba neno la Mungu lilikuwa hata kabla ya misingi ya dunia. Mimi unaponiona nimefanyika kwa hilo neno. Akaniuliza neno ni kitu gani? Nikamwambia neno ni Mungu mwenyewe. Huyu Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Hata hizi Ramogi Hills ni Mungu mwenyewe aliziumba. Kwa hivyo wacha ni kuambie mzee. Ongea lakini wewe mambo yako kuisha. Ramogi Hills nimekuja kuibomoa, nimekuja kuiharibu. Kwa hivyo haijalishi umefanya kazi hapa kwa miaka ngapi, kwa muda gani. Jambo moja ninalolijua ni kwamba huyu Bwana wangu Yesu Kristo alidhihirishwa ili kwamba akaweze kuziharibu hizi kazi. Nilipomaliza tu kusema kazi, akadondoka chini yule mzee. Alipodondoka chini, nikaona joka mkubwa anatoka kwenye kinywa chake. Joka mkubwa sana alitoka kwenye kinywa chake. Huyo joka alikuwa na pembe mbili. Hizo pembe zilikuwa zinawaka moto. Huyo mzee akawa amepanua kichwa. Akasema, baye, wangnigitieka. Maye, wangnigitieka. Uyo choka, akatoka inje ya ile pango ambayo ilikuwa ndani ya hiyo hills. Alipotoka, huyo mzee akakani kana kwamba hana nguvu tena. Nikamshika koo. Nikamnyonga. Nikamnyonga tena, nikamnyonga. Akajaribu kuongea, akashindwa. Aliposhindwa kuongea, nikamponda ponda kwa miguu yangu. Nilipomponda ponda kwa miguu yangu, nikaona kulikuwa na wazee wengine ambao wakuwa na umri ambao umezidi sana. Wakawa wanalia, wanalia. Ukasema, nyasachuoto, nyasachuoto. Wanatima ngoya wa. Tijuarumo, tijuarumo. Wanatia ngoya wa. Walipokuwa wanalia, nikawashika wote. Nikawakusanya mahali pamoja. Nikawafunga. Wakawametengeneza tita moja. Nikawaponda wote wakafa. Nikatoka kwenye hilo pango. Nilipotoka kwenye hilo pango, nikamwona ule joka amepita hiyo gari ambayo mtumishi wa Mungu alikuweko. Amepita hiyo gari. Alipopita hiyo gari, mtumishi wa Mungu na Raila wakashuka. Raila akawa ameogopa sana. Akamwambia mtumishi wa Mungu, nilikuambia, nilikuambia.
wa Mungu anatabasamu. Akamuuliza, why are you smiling? Don't you see that your life is in danger? Mtumishi wa Mungu anatabasamu. Hiyo nyoka ikawa inaenda kwa kasi mno. Inaenda kwa kasi mno. Ikaenda kwa kasi mno. Alikuwa joka mkubwa sana. Mtumishi wa Mungu akamwambia Raila, ingia kwenye gari. Akaingia tena kwenye gari. Walipoingia kwenye gari, lile joka lilikuwa linaenda kwa kasi. Lilikuwa linaenda kwa kasi, kwa kasi. Hiyo gari naifuata kwa kasi. Mimi kule nyuma ninakuja mbio. Tukaelekea mpaka kwa nyumba ya Raila. Hiyo joka ikaingia kwa nyumba ya Raila kwa hasira. Hiyo pembe yake moja ikadunga sehemu moja ya nyumba ya Raila. Hiyo nyumba ikaanguka ukuta. Pembe ingine ikadunga upande mwingine. Ukuta ikaanguka. Ikabaki ilianguka pamoja na hizo pembe zake. Hiyo nyoka ikaingia ndani ya nyumba kwenye bedroom. Ikajirusha juu kwa ceiling, ikajirusha. Inagonga ceiling kwa nyumba ya Raila. Ikagonga, ikagonga, ikagonga. Kukapasuka. Ilipopasuka kukatokea joka mwingine tena uko juu. Uyo joka alipoingia, nikasikia sauti inatoka kwenye uyo joka ambaye ametoka milimani. Ikusema, you have failed us. Oh, you have failed us. Uyo joka akawa na hasira sana sana. Akamng'ata uyo joka kichwa. Iyo kichwa yake ikawa imekatika. Mwili ikatoka chini ya ceiling board. Ikaanguka chini. Ilipoanguka chini, ule joka akawa anajikoili hivi. Ako na hasira sana kwenye hiyo jumba. Ako na hasira sana. Akajizungusha kwenye nyumba. Akajizungusha kwenye nyumba. Ilikuwa tu ninaona jinsi ambavyo ana behave kwenye hiyo nyumba. Akajibiringisha. Kidogo akatoka na paa ya nyumba yote. Alipotoka na paa ya nyumba yote, kukatokea mlipuko mkubwa kwenye hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikawa imeharibiwa kabisa. Hiyo nyumba ikawa imeharibiwa kabisa. Kidogo nikawaona wameshuka. Raila akasema, toa Wang'Nitinyale adir. Akaambia mtumishi wa Mungu, Wang'Nitinyale adir. Nikafikiria kwamba pengine Raila atakasirika, maana nyumba yake imebomolewa. Hakukasirika. Nikamuona amepiga magoti chini. Akamwambia mtumishi wa Mungu, oh, mtumishi wa Mungu, umenisaidia. Hizi vitu zimenitesa kwa muda, lakini ule nyoka bado hujamalizana na yeye. Mbona yeye umemwacha? Mbona yeye umemwacha? Mtumishi wa Mungu akainua mkono juu. Yule joka alipokuwa anajaribu kutokezea kwenye paa, kwenye ule mlipuko, nikaona mtumishi wa Mungu ameinua mikono yake juu. Akafanya hivi, ile joka ikapasuka.
akafanya hivi tena ikakatika, ikawa na four pieces. Alipo ilipo katika, akainua tena mkono juu akaniambia mtumishi kazi. Nikaenda mahala ambapo hiyo nyoka ilikuwa. Nikaiponda. Nilipoiponda kile ambacho kilitokea, ilikuwa ni kitu ya ajabu. Ilikuwa bahari ambayo ni sewage. Bahari ambayo ni sewage ndio ilitokezea kwa hii nyumba. Bahari ambayo ilikuwa inatoa uvundo. Ilikuwa inatoa uvundo sana. Ai, Raila akawa ameshika pua lake. Anamuuliza mtumishi wa Mungu, kwani wewe hausikii uvundo huo? Anatingiza kichwa. Mtumishi wa Mungu tu anatabasamu. Hiyo bahari ghafla ikafurika, ikaelekea kule Ramogi Hills. Ikaenda. Nikaona Ramogi Hills ile sewage imepita nayo. Kukawa hakuna tena Ramogi Hills. Ramogi Hills ikawa imeisha. Ghafla nikaona mtumishi wa Mungu ameinuliwa juu. Akafanya maombi mengi sana. Alipofanya maombi mengi sana, nikaona kwenye hiyo boma ya Raila kuna chipuka maji masafi sana. Masafi sana. Akamwangalia mtumishi wa Mungu akiwa pale juu. Akaanza kucheka sasa kwa furaha. Akamwambia, imekuwaje bwana? Jatich Nyasaye, imekuwaje? Akamwambia, angalia. Nyumba yangu inatoka maji safi sana. Boma yangu imekuwa safi sana. Imekuwaje? Mtumishi wa Mungu akiwa pale juu, nikaona malaika wameshuka pamoja na yeye. Waliposhuka pamoja na yeye, wakamwendea Raila. Walipomwendea Raila, malaika wakamshika mkono. Walipomshika mkono, wakamwelekeza kwenye nyumba yake. Walipomwelekeza kwenye nyumba yake, wakaingia kwenye sitting room yake. Kwenye hiyo sitting room yake nikamwona mtumishi wa Mungu. Nikana kwamba kulikuwa na madhabahu kwenye hiyo nyumba. Hiyo madhabahu, mtumishi wa Mungu akasimama. Aliposimama, Raila akapiga magoti chini kwenye nyumba yake. Mtumishi wa Mungu akaomba sana sana. Akamuombea sana sana. Akawa anatangaza ya kwamba kila madhabahu imevunjika. Akamtangazia ya kwamba sasa amewekwa huru. Akawa anamwambia Raila jua ya kwamba mwana wa Mungu akikuweka huru na kuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo sasa umewekwa huru. Sasa umepokea kibali. Sasa uko na uwezo wa kuinuka na kuangaza tena, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Akamwambia, wewe Raila, inuka sasa ukaweze kuwa hodari. Sasa unafanyika kuwa hodari, unainuka sana sana na kuangaza katika nchi. Kwa hivyo siku ya leo, sikiza ewe mtu, usisite tena katika njia zako. Usiwe na mawazo ya kusita sita. Usiwe mtu wa njia
panda, kwa sababu ukithubutu tena kuwa na ina njia panda, wacha ni kuambie utapasuka msamba. Kwa hivyo na kuambia siku ya leo, inuka, inuka sasa, uangaze na kutangazia ya kwamba sasa Nyanza imeachiliwa. Watu wa Nyanza watakuabudu tena, watu wa Nyanza watakufanya Mungu tena katika enche. Hii ndio kitu ambaye imekuwa ikikuzuili ya kupenya. Hii ndio kitu au jambo ambaye imekuwa ikisababisha usipenye katika enche. Wewe pamoja na kizazi chako mulijifanya kuwa Mungu, mukauchukua utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi, mukajitwika nyinyi wenyewe, mumejifanya kuwa miungu na Mungu katika enche. Ili ni gadhabisha sana, ikanitia hasira, ikawaka juu yako kwa miaka nyingi. Ndio maana mara nyingi umekuwa ukikimbia mbio, ukifika tu kwenye lango unaanguka na kusaulika. Lakini kwa sababu sasa umekubali, umekubali kuacha kuitwa Mungu katika nchi, kwa sababu umenyenyekea, kwa sababu umenikubali niwe Bwana, niwe Mwokozi katika maisha yako, hasa nachukua nchi ya Kenya ninakukabidhi, nachukua nchi ya Kenya ninakukabidhi, nachukua nchi ya Kenya ninakukabidhi, nachukua nchi ya Kenya ninakukabidhi. Haijalishi nchi nasema nini, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi hali inasema nini, haijalishi watu wanatazama vipi, nimekuchagua, nimekuteua, nimekuinua katika nchi. Wewe ndiwe ambaye utasababisha Wakenya wakapate pumziko mara tena katika nchi. Hawa Wakenya ninawatia mikononi mwako, hawa Wakenya ninawakabidhi kwako wewe Raila. Raila, chunga sana sana, usije ukaniasi mimi, usije ukaingia na kututii tena. Chunga sana sana, usije ukarudi kwenye miungu yako tena. Siku ya leo, jinsi ambavyo umeamua kuachana na moyo miungu, ukaziache kabisa, usidhubutu kurudi kwenye miungu, usidhubutu kuabudu hizo miungu tena. Mimi Bwana wa majeshi na kuamuru, achana na miungu, achana na miungu. Hizo miungu zimenikadhabisha. Ndio maana Nyanza imekaa ukiwa kwa miaka nyingi. Wewe Raila, wewe Raila, umetesa Nyanza. Watu wa Nyanza wamekuwa butu, watu wa Nyanza wamekufanya kuwa Mungu. Haukuwahi kusikia ya kwamba msimuabudu Mungu mwingine ila ni mimi. Mbona ulijifanya kuwa Mungu? Mbona ulijifanya wewe kuwa Mungu? Lakini kwa sababu umetii sauti yangu, umetii sauti ya mtumishi wangu, umetii hata na neno langu, umekubali kukiri wokovu, ninakupaka mafuta, ninakupaka mafuta, ninakuteua uwe kiongozi mara tena katika nchi. Nchi ya Kenya, nchi ya Kenya. Ninawaamrisha mkaweze kutubu. Ni kwa sababu ya kila dhihaka ambayo mmekuwa mkielekeza kwake. Mara nyingi mumemtusi, mara nyingi mumemkataa, mara nyingi mumekuwa hata mkimsuku, mara nyingi mumekuwa hata mkimpuuza, mara nyingi mumemsababisha kawa na uchungu mwingi. Tazama jinsi ambavyo maisha yake imepigika. Ni kwa sababu tu ya kupigania nchi.
Hamjui ya kwamba ni mimi ndiye niliyemchagua ili kwamba akaweze kulete Kenya katika pumziko yangu. Hamjui ya kwamba ni mimi ndiye niliyemchagua ili kwamba akaweze kusababisha wa Kenya tena wakaweze kupata burudisho. Kenya, mumenikosea sana. Maana mulimdalilisha, mukampa majina mengi, mukamdhihaki mtumishi wangu. Licha ya kwamba hakunijua mimi, mimi nilimjua yeye nikamchagua. Hamjui ya kwamba niliutoa uhai wangu, nikashuka kutoka kwenye enzi yangu. Sikuja kutafuta watu wazuri, bali nilikuja kutafuta wale watu wabaya ili kwamba nikawatengeneze, nikawafanye kuwa wangu. Kwa hivyo huyu mtu namtengeneza, namfanya awe wangu. Hamjui ya kwamba huyu mtu anaweza kusababisha hata uvivio katika nchi. Wacha niwaambie watu wa Kenya, ikiwa mtamkumbatia huyu mtu ambaye amenikubali mimi, Kenya, nawaambia ya kwamba mtapona, nchi yenu itapona, uchumi wenyu utapona, jamii zenyu zitapona, wokovu utaingia katika nchi, na nchi itabadilika na kuingia katika pumziko yangu. Maana mimi Bwana nikisema nimesema. Kenya, na kuamresha ukaingie kwenye toba. Waiteni wa mama wanaojua kuomboleza katika nchi. Waiteni akina mama ambao wanajua kuomboleza katika nchi ili kwamba wakaweze kulia, ili kwamba wakaweze kuomboleza, ili kwamba wakaweze kufanya maombi na maombezi kwenye nchi. Maana nchi ya Kenya, jinsi ambavyo mlimdharau, mlinidharau mimi, mlinidharau mimi, mkanikataa mimi, wacha niwaambie wa Kenya, wakati umefika sasa ambapo sasa mimi mwenyewe nimeshuka ili kwamba nikaweze kumlipizia kisasi, ili kwamba nikaweze kumlipishia kisasi. Kenya, ninawaamrisha mkaingie kwenye toba. Waiteni wa mama waombolezaji, waiteni wa mama waombolezaji, wa mama ambao wanaweza kurarua mioyo, wa mama ambao wanaweza kurarua mioyo yao ili kwamba wakaweze kulia. Ni kwa sababu mumetia majeraha mengi sana kwa mtoto. Huyu mtu amelia miaka nyingi sana, amehuzunika sana. Huzuni yake na kilio chake kimenifikia mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo nakuambia, ewe Kenya, ikiwa utamgoza mtu wangu tena, ikiwa utamshika huyo mtu wangu tena, ikiwa utadhubutu hata kujeruhi maisha yake tena, wacha nikuambie Kenya, mimi na wewe amjui ya kwamba mimi ni moto ulao. Hasira yangu haina kifani, hasira yangu ni nyingi mno. Nikishuka kwenye nchi yenu wa Kenya, hamta penda, ni kwa sababu naweza hata kumaliza nchi kwa dakika moja. Nyinyi wa Kenya mumecheza sana, nyinyi wa Kenya mumejawa na mizaha. Amkusikia sauti ya kwamba mukinikataa kutainuka na kiongozi ambaye atakuwa kiongozi ambaye ataleta machokezo, atalete machongo, atawabebesha mizigo. Mbona mlichagua njia mbaya
mbaya mkamchagua Ruto. Mnajua huyo Ruto nilimkataa. Je, mnajua ya kwamba nilimkataa huyo Ruto? Mbona mnajaribu? Mbona mnajaribu kumpa kibali? He, kibali ambaye mnampa, mbona mnajaribu kumpa kibali? Kibali hiki kinatoka wapi? Enyi wa Kenya, enyi wa Kenya, sikieni, sitaki ujinga, sitaki ujinga. Kenya, mnazidi kuwa wajinga na wapumbavu. Mnasikiliza maneno yake, mnasikiliza amri zake, mnasikia sheria zake. Enyi wapumbavu, wajinga nyinyi, mimi ninawaambia siku ya leo, jinsi tu nilivyomtuma Yona wakati moja, ili kwamba kaambie mji ule watubu, naambia mtubu, mtubu wa Kenya. Ni kwa sababu ya ujinga wenyu, mumekuwa wajinga, wasomi wajinga, wanaume wajinga, watoto wajinga, wamama wajinga, kizazi ambao ni kijinga. Kenya umenikasirisha. Kenya, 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 wewe. Laiti ungelijua jinsi ambavyo hasira yangu huwaka. Laiti ungelijua. Laiti ungelijua jinsi ambavyo hasira yangu ni mengi. Sipendi watu wapumbavu. Sipendi watu wajinga. Kwa hivyo Kenya, makinika, ukatoke kwa ujinga na upumbavu. Makinika, makinika. Makinika Kenya, makinika Kenya, makinika, makinika Kenya. Kile ambacho kimekuwa kikishikilia Kenya nimekiharibu sasa. Huyu mtu ambaye ninamteua, msikilizeni, mukamtii sana sana, mukamfuate sana sana. Ni kwa sababu ana uwezo hata ya kuwarejesha nyinyi kwangu, licha ya kwamba mnaona ya kwamba nijue mimi. Mimi ninamjua, ninamjua, yuko na ushirika pamoja nami. Yeye ni mtu mpole, mnyenyekevu, mtu ambaye hupendeka sana sana, mtu ambaye husikia sauti yangu. Mbona mwajiona kuwa bora kuliko yeye? Mbona mnamuona ya kwamba yeye ni kafiri? Huyu si kafiri, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu ambaye nilimchagua katika nchi. Kenya, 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 nawapa nafasi ya mwisho, nawapa nafasi ya mwisho. Mruhusu mtumishi wangu akafanye kazi katika nchi. Ikiwa mtaigairi sauti yangu, ikiwa mtaendelea kukaa pamoja na Ruto kwenye uongozi huu, wacha niwatangazie wazi wazi, nitashuka katika hasira zangu na kutenda kazi jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimekusudia. Kenya, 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 nimewapa mtu, mtu aliye wa moyo wangu, mtu ambaye anajali sana masilahi ya nchi. Huyo ndiye mtu ambaye atawasaidia, atawaelekeza, atanyosha vitu ambazo zimepitika katika nchi. Ni yeye ndiye ambaye nimetia uwezo wa kulainisha nchi. Ni yeye ndiye ambaye nimetia uwezo wa kufanya nchi ikaweze kurudi katika uhalisia wake wa kwanza. Huyo ni mtu ambaye ataruhusu injili ikaweze kuenea.
Huyo ni mtu ambaye atawasekeleza watu wa Mungu. Ni mtu ambaye hata sekeleza injili batia. Ni mtu ambaye hakika atampenda Mungu sana sana. Ataelekeza watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Muache kumtazama kwa misingi yake ya sasa hivi. Ukamtazame jinsi mimi ninavyomuona. Wacha niwaambie mawazo yenu sio yangu. Mawazo yangu sio yenu. Mawazo yangu yako juu zaidi ya yenu. Kwa hivyo siku ya leo ninawaamrisha mukamuachilie. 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 Mukaiachilie. Ili kwamba kaweze kuiongoza nchi Kenya. Sikia Kenya, staki ujinga. Mwache ujinga, mwache upumbavu. Maana mimi Mungu sio mpumbavu, mimi sio mjinga. Sikuzaa watoto wajinga na wapumbavu. Enyi Kenya, ninawaamrisha mkamakinike, mkafunguke, ili mkaweze kuona yale ambayo nimewaandalia kama nchi. Hatimaye mtumishi wa Mungu akaombea Raila. Raila akawa slate. Akalia sana. Tumishi akamuangalia kwa upendo mwingi sana. Akalia tena. Mtumishi akamshika mkono. Akamwambia chumbalo. Niseko yuwa kumorobo. Akasimama juu. Nikona malaika moja. Amemkabidhi mtumishi wa Mungu kitu ambaye inakaa kama trofi. Akamkabidhi mtumishi wa Mungu. Alipomkabidhi hiyo trofi, akachukua akamkabidhi Raila. Nikaona malaika mwingine amekuja, akamvisha taji. Kwenye taji lile ilikuwa limeandikwa hivi: finally our president is here. Asante Bwana. Tusimame tu. That means kuna kazi yenye nimeamrishwa nifanye. Mungu atanisaidia. Nasikia nywele zangu zinawaka tu moto. Kazi inangoja kufanywa. Miezi ni miezi 16. Ndiyo miezi ambazo kwa hizi miezi 16 uongozi wa Kenya inabadilishwa. Niliwaambia miaka ni 2.5. So already mwaka mmoja umefanya kuisha. Asa kwa hizi miezi 16 zimesalia, ndakane ya mambo yote imefanywa. Okay. Jehova, uishie milele. Jinsi upendavyo, jinsi utakavyo, ndivyo Bwana itakavyo kuwa. Isaia 14:24, ni kwamba jinsi ulivyo
unachotaka na jinsi ulivyo wazia na namna ulivyo azimia, ndivyo Bwana itakavyotokea. Hivyo Baba utamvunja Mwashuri, ukamvunja vunja Mwashuri katika inchi. Na kwamba Bwana makusudi yako, hamna Mwashuri ambaye Bwana akafanyika kizingiti. Hivyo Bwana, hamna mkono ukapangua Baba kila ambacho umeamua kukifanya. Naomba Bwana mfanyiko wa neno lako likatimia katika jina la Yesu. Tunasema ndiyo Bwana, ikawa jinsi Bwana unavyosema, nikafanyika jinsi unavyotaka ikafanyika. Umpe Bwana uhai, umpe Bwana afya, umpe yeye uzima, Raila na nyumba yake Bwana. Jinsi umesema, neno lako nalo likatimia. Baba, umpe nafasi ya kuokoka, umpe nafasi ya kutubu, umpe nafasi Baba ya kukiri Yesu kufanyika Bwana wake. Hivi Baba ifanyike. Tuomba Bwana kwamba jinsi umesema kuhusu ufufuo kwa wakati wake, Baba ifanyike kwamba awe Baba awe yeye Baba kufanyika kwa kuunda barabara na mazingira kwa ajili ya ufufuo wako Kenya hii. We love you, we bless you. Chombo kile umekitumia Bwana, naomba kwamba ukizidishie neema na mafuta, nguvu na afya, upako wako kukakaa naye. We just bless you, Jesus. Tumesikiza yote haya Baba, naomba kwamba wengine pia na wakasikia. Kanisa lako tunanyenyekea, tuwe vyombo vyako vitakatifu. Wewe Bwana tutumie jinsi upendavyo. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Hallelujah. Revival, vile nilikuwa nawaambia, you can now see mali natokea. Na mambo ya taifa ya Kenya vile itachukua mkondo mpya. Nimesikia inavyosemwa na Bwana. Sisi ni kutii na kupeana. Hizo madhabahu ni madhabahu kubwa sana. Sijawahi kuimagine kwamba ni mimi nitatumwa kwenda kuzipromosha. I've never been to those places, nisikianga tu, but now kibarua inaanza. So naomba hekima ya Mungu na mwongozo wake jinsi watakavyosaidika. Hallelujah.